Shukran barabara popote ulipo nchini Kenya, natumaini huberi wa afya. Karibu mpenzi mtazamaji kwa habari zetu waziwazi za Msingi News. Kwenye ripoti ya leo moja kwa moja tumeona kwamba Kalonzo Musyoka ameweza kuingia pale Bomas of Kenya na gari aina ya Lexus, gari baridi sana, jambo ambalo limepelekea Robert Alai kuweza kumuingilia huku akiweza kumwambia ni kwa nini waweze kuingia pale kuangalia masuala ambayo yanazidi kuumiza wa Kenya huku wakitumia gari baridi baridi. Wakati unafahamu vyema kabisa Kenya inazidi kuumia wakati wa uchumi. Hii jambo imeanza kuacha Robert Alex sema hivi, nikinukuu chapisho lake: our leader need to learn that art of simplicity. Why do you arrive in Lexus 570 for talks about wananchi? We miss PR every time. Sio Kumau, can we do better? Let's do Uber on your good old Nissan Patrol please, akaweza kumwambia moja kwa moja. Mpenzi mtazamaji, tumeona kwamba pia Robert Alai anasema kwamba hakuna haja viongozi waweze kujionyesha kwamba wana gari hizi na zile wakati wanaenda kuongelea masuala ambayo yanazidi kuumiza Wakenya. Na pia gari hii imeweza kuonekana ni kana kwamba inafananishwa na ile ya mkuu wa nchi William Ruto.